Boost bar. Kwa hivyo unajua huwa sheria ya kazi haitambui. Hivi vitendo tunasema hadi lini kina mama watauliwa kiolela olela namna hii? Hadi lini kina mama wataendelea kubakwa na wale ambao wanawadhulumu hawapatikani? Wale ambao wanawadhulumu hatuoni wakishtakiwa, hatuoni wakichukuliwa hatua. Sisi kama kina mama tumekasirika na hatutaki kuchukua sheria mkononi. Na mahali tunaona tunasukumwa sana ili kwenda kuchukua sheria mkononi. Leo tuko hapa na tunasema sheria ichukue mkondo wako. Tunataka kuona haki za hawa kina mama. Na sisi tutafuatilia on this one. Tutafuatilia tuone mwisho wake uko wapi. Wale wanafanya hivyo wamesahau ya kwamba wanawake ni wanadamu kama wao. Na tunataka tujue ya kwamba viongozi walioko hapa kwa hii county wafuatilizie tujue kwa nini wakina mama wanauawa mara kwa mara. Tumekosea wapi? Tumefanya nini? Na wakati unaenda kuua mama kama huyo, jua umelaumiwa, umeua mamako, umeua babako, umeua shangazi yako ambaye ni ndugu ya bwanako, umeua hata mtoto wako. Wakati huu tutaangalia ni wapi tutakanyaga haki za wanawake zipatikane. Mama aliyebakwa akafa, nadhani alienda hivi hivi akaisha. Lakini huyu hakuna mtu hakuona kitendo kimefanyika, sio siasa, lakini ni kwamba tunataka tujue wanawake wataita Taveta County tumefanya nini kwa wenzetu, sababu hatukuoa na watu wa nje, tumeoa na wenzetu wa hapa hapa.